Ebwane vipi, hii ni safari na mtembezi. Leo hii safari na mtembezi imeweza kundondoza mtawa Donholm, au sio bwana? Basi ukipenda niite Heartpiece. Yeah. Na leo katika ndani ya safari na mtembezi tunakwenda kuuliza swali moja mboga sana. Yaani swali lenyewe linakwenda kwa yaani siku zote mbwa akipweka wanapwekaje? Na pia panya akishikwa na paka huwa analiaje? Na pia mpenzi mtazamaji, basi tuingeze tu kita tupate majibu yao. Hapa leo hivi nimekuta vijana wawili. Nataka kuuliza maswali za kitaa. Yaani kama unavyoona hapa ni vijana wadogo lakini ndio niko na maswali za kitaa ambayo maswali ambayo yanawafaa ambayo maswali ambayo wanaweza kujibu. Ndugu yangu vipi? Amjambo. Mbona una sauti? Niko nayo. Au hujakula leo? Nimekula. Wewe unaitwa nani lakini? Wesley John Wanyeri. Nani? Wesley John Wanyeri. Ah, sawa. Hivi nikuulize ndugu yangu, kwenye mshaifuga kama pusi, yani paka ile? Umbwa. Mshafuka umbwa? Eh. Yaani mna umbwa ngapi nyinyi kwenu? Mbili. Hivi nikuulize, kuna siku ushaepiga umbwa? Hapana. Wewe hujaepiga umbwa siku moja? Eh. Au hujaiona mtu anapiga umbwa inalia? Nishai. Ushaiona mtu anapiga umbwa inalia? Eh. Hivi umbwa wewe kilia inalia liaje? Okay, sawa sawa pesa. Unasema kwamba inaliaje? Hebu rudia kidogo. Ah, umbwa ilivyo bwana. Kwani wanalia mara ngapi kwa siku? Umbwa ikipiga inalia mara ngapi? Moja. Mara moja? Ndiyo. Na labda paka, ushaona paka labda imeshika panya hivi, wewe unaliaje? Panya wewe unaliaje kishikwa na paka? Hiyo mimi sijui. Haujai jua hiyo? Eh. Ah, labda ukiguess. Meow. Hiyo ni paka, hiyo ni sauti ya paka. Eh. Paka wewe unalia hivyo? Eh. Inaliaje? Meow. Meow. Ah, asante sana ndugu yangu. Ngo vipi? Mimi niko poa. Majina labda? Majina ni Chali Mdogo. Chali Mdogo? Yeah. Mbona ukajiita hilo jina? Hiyo jina niliona tu watu wameniita hiyo jina nikiwa mtoto. Mm. Nikaona tu niendelee kujitangalia hiyo jina tu. Hivi nikuulize unamshikaje? Yaani una girlfriend? Sasa kwa sasa niko naye. Na labda hebu unaweza tuambia paka kishiko na panya kishiko na paka huwa inaliaje? Paka labda ilielie tu. Ah, panya inaliaje? Panya inalianga tu sauti yenyewe hadi sauti gani? Atikaka. Milenga tu sudi mingime. Na labda siku zote mtoto mdogo akikosa maziwa analiaje? Mtoto mdogo akikosa maziwa analianga tu akita mamake. Aje. Ati. Okay, sasa mpenzi mtazamaji, hiyo ni safari na mtembezi. Leo niko mtaa wa Donholm. Hao ndo washikaji ambao wanakaa mtaa wa Donholm. Mtaa unaitwaje hapa Donholm unaitwaje? Hii ni Paradise. Paradise? Paradise. Iko wapi? Mtatu naitambua sana, iko hapa tu, yote ni makadala. Lakini itaitangu hapa, Paradise. Alright, sasa labda unasalimia washikaji wawili watatu ambao wanakutazama saizi ambao umetulia nao mkita. Bana juu, kama unanitazama, shina hapo wangoteka kina Makoro, Glory, wote wangoteke hapo, ni Chali Mdogo, leo nimeonekana kwa TV, meshukuru sana. Alamda kama kuna girlfriend, unawezi kumgote ama una wengi pako unakupa kumgote? Mina wengi, nye unajua ukiwa kijana lazima kuwe na wengi. Wenye wani umoja kuwe mbado na nkiemba. Labda adi nisingote adi umoja. Unasema wanaku ke? Wananikiemba. Ndio kusema ni kwa kiswahili ya kawaida? Wananiona wananijua vizuri. Kwa hivyo unajua shengi vizuri? Najua shengi vizuri. Okay, labda tuambie key holder kwa shengi nituaji. Key holder? Yeah. Mrembo. Poa sana. Majina? Nitwa Rasta Baby. Ah, Rasta Baby. Kwani mbona umejiita Rasta Baby? Au mdogo mimi nakuona uko mkubwa kidogo? Rasta Baby ni jina la mtaa. Jina la mtaa? Ndio. Kwa hiyo kumtaa kwote nikipindi kiuliza Rasta Baby wanakujua. Ndio, Rasta Baby. Okay, hivi nikuulize wewe ni mkazi wa huku? Ndio. Ah! Unaona unakaa unapenda reggae hivi? Mimi natambua reggae. Kabisa? Ndio. Ni msanii gani mkubwa wa reggae ambaye unamtambua wewe? Bob Marley, Peter Tosh. Wanakufa lakini. Lucky Dube. Wanakufa lakini. Ndio. Hauna msanii ambaye unamjua si msanii ambaye wa kisasa ambaye yupo sasa hivi? Wote nawatambua si baba. Kama nani? Wote nawatambua. Kama nani? Willy Tamale. Ndio. Huyo yuko hai? Ndio. Okay, sasa tunaingia, hii ni kipindi ambacho kinaitwa Safari na Mtembezi. Safari na Mtembezi kuna kipindi ambacho tunauliza watu maswali ambao watu wengi hawajui ama wanashindwa kujibu. Sawa? Na leo hii katika ndani ya Safari na Mtembezi tunauliza swali moja mboga sana. Wewe sasa imetokea tu ghafla. Kwanza kabla niongelee kuhusu hiyo swali. Wewe unamshikaji? Sina mshikaji. Unamshikaji? Ndio. Ah, pole sana. Mbona wako wengi tu? Sina haraka. Okay, sawa. Hapa duniani kuna wanyama wengi. Kwani mshafuka paka labda ama mbwa hivi?
kwetu tunapaka. Unapaka? Ndio. Okay. Paka ushaisikia paka ikishika panya hivi? Ushaiona? Nishaiona. Panya wewe unaliaje? Ah, no, siwezi jua. Okay, sasa. Na labda huko kitaa ukipiga maziara zako 1 2 3, yani ukapata tu mbwa amepigwa na mtu analialiaje? Huwa analia na uchungu. Aje, sauti gani, amulio gani, vitu kama hivyo? Siwezi imitate hiyo sauti. Ah, bora vitu vya kawaida. Wewe unaomkopa labda kwa mtu ambaye labda anakuchumbia chumbia hapa tumjui, labda unamuongopongopea hapa labda. Au labda cameraman wangu kule. Hapana, sio. Una uhakika uokopi? Ndio. Labda wewe ushaishika mtoto, ushakuwa na mtoto? Sijai kuwa na mtoto. Lakini ushalea mtoto labda? Nishalea mtoto. Mtoto kadogo akitaka uji, huwa kanaliaje? Kanalia tu na uchungu sauti. Vipi? Mbona uchungu wakati haumii? Sisi haumii au? Unajua siwezi imitate sauti ya mtoto. Yaani wewe kwa kila kitu hauwi imitate, hautaki kuimitate. Ndio. Okay, na swali lingine, mbona unajaribu kukwepa maswali yangu lakini sawa, bado sichoki. Yaani hivi nikuulize wewe, ya ubafu kushoto na mbavu sita. Ubafu kule una mbavu ngapi? Mimi sijui. Mbona hujui? Hivyo tu. Aya, mwezi una wiki ngapi? Mwezi una wiki 4. Ndio. Mwezi wa pili kuna siku 31. Mwezi wa nane kuna siku ngapi? Waniuliza maswali magumu ba. Sio magumu ndugu yangu, maswali mepesi tu. Mwezi wa pili kuna siku 31 na mwezi wa nane una siku ngapi? 29 days. Mwezi wa nane kuna siku ngapi? 29. Ah, na mwezi wa pili una siku ngapi? 30. Okay, sawa leo pesa mtazamaji basi. Hii shekiwa ni safari na mtembezi. Leo kwa dadangu huko unaitwaje lakini? Huko kunaitwa Jamaica. Naenda kusalimia washikaji wako wawili watatu ambao wanakutazama sasa hizi hapa ndani ya TV ambayo naipenda, ikiwa ni TV nambari 1. Shekiwa ni kali, shekiwa ni safari na mtembezi. Ukiwa nami host wako Hatpis moja kwa moja. Basi hebu tuusalimie washikaji wako wawili hapa. Namsalimia Fireman. Waangalie hapo, angalia. Ati nani? Fire mama kule pipe. Basi kwanza tulia hapo. Andoa fire mama. Moto mama. Moto wa pasi au moto wa gari? Moto wa pasi. Ah, kweli. Basi mpe salamu ngine. Haya, namsalimia Fire Mama na Big Daddy. Ndio. Yaani unasalimia Fire Mama na Big Daddy. Ndio. Ah, huyu ni nani? Kwani ana jina lingine? Hayo ndo majina yetu ya mtaa. Ah, mimi ndugu yangu. Poa sana. Hivi wewe umesoma kwa darasa la ngapi wewe? Darasa la ngapi? Au kidato cha ngapi? Kidato cha tunafika kidato cha 4 hapo. Alafu college and stuff. Namalizia huko. Okay, hivi wewe mwenyewe unafanya shughuli gani, mishimishe zako huko ndani, mishimishe gani? Unafanya kitu gani yani? Sasa hivi mimi niko gym. Na chapa chuma kidogo, nikitafuta kazi hapa na pale. So six pack unatafuta? Natafuta pia six pack na dema kona six pack. Da. Leo tuko mtaa wa Masimba Stage Kayole bwana. Leo tuko kwa maswali ambayo kuchemsha akili, yani kuchemsha, yani kuweka akili fresh. Sasa ndugu yangu nikuulize, ukiachana na ng'ombe na kunguru, ni mnyama mgani anaweza kapaa juu angani vizuri? Kwanza mimi naanza na njiwa. Wewe unaanza na mnyama mgani? Hiyo kwa sijaelewa hiyo swali. Yani ukiachana na ng'ombe na kunguru. Kunguru. Yani mwewe. Unajua ndugu yangu? Yani ukiachana na ng'ombe na mwewe. Ni mnyama mgani anaweza kapaa juu angani vizuri? Mimi naanza na njiwa, na wewe unaanza na nini? Si ni mwewe tu. Kwa hivyo mwewe anaweza kapaa juu angani vizuri, sio? Mwewe anapaa. Ng'ombe anabaki chini. Kwani ng'ombe hapaa au ndo? Mimi nimesema nimeanza na mnyama wa ng'ombe na kunguru. Wewe unasema unaanza na zebra na ostrich. Kwa hiyo zebra zako zinapaa vizuri sana ndugu yangu. Zebra huku pia kupaa zina hepa mbio sana. Labda yes. Zinapaa vizuri sana. Napaa vizuri sana. Okay, asante. Alafu nikuulize ndugu yangu kiswali kingine. Hivi umbu ni mnyama wa porini ama ni mnyama wa nyumbani? Umbu ni mnyama wa porini. Umbu ni mnyama wa porini? Ni mnyama wa porini kwa sababu akishatoka porini anaingia nyumbani. Juu nyumbani anakuja kutunyonya. Unaona? Okay. Kumbe ndugu yangu mtazamaji, kumbe umbu ni mnyama wa porini. Usimezana ndugu yangu? Si ndio, ni kweli kabisa. Kwa hiyo sisi tunakaa na wanyama wa porini sasa. Tunakaa na wanyama wa porini ndani ya nyumba zetu. Ndio wanatunyonya kila siku. Unaona? Mimi sijawajua ndugu yao kama umbu ni mnyama, lakini sawa.
Hao umesemaje? Hao umesema. Ah, sans niuze swali yote ya science hizi. Kumbwa hatari hivi? Ni hatari, siogopi swali za science. Hivi nikuulize kwenye wapi kwanza ukiwa hapa? Hapa unakaa mtaa gani hapa? Hapa. Sasa yeah. Tulipande tu mbele kutembea hivi. Pige kona tu hivi. Ah, umefika. Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe jua likichomoza asubuhi na rangi gani? Jua ikichomoza asubuhi na rangi gani? Jua ibadilishangi rangi. Yeah. Kwani kwa hiyo halina rangi? Haina maana ile muonekano wake. Jua haina rangi. Jua unaonaje unavyoliona linachomoza vile asubuhi? Venye naona asubuhi inatokanga, unajua ikitoka asubuhi inakuanga orange. Hiyo orange. Kumbe yeah, inatokanga unaona orange inakanga. Hiyo matunda. Yaani matunda ile orange ile. Orange hiyo kana. Inakanga hivyo lakini kweli ni atmosphere tu. Eh. Alafu ikienda kuzama usiku na rangi gani? Ikienda kuzama usiku pia inategemea mahali huko. Unajua? Kuna ule usiku na rangi gani? Specific na rangi gani? Usiku rangi ni orange bado. Eh. Kwa hiyo jua lenye nafika paka usiku. Umesema unakaa wapi? Mzuri sana. Majina labda? Joseph Maina. Joseph Maina. Okay, ni kuulize ndugu yangu, ngine mbwa huwa akipigwa na binadamu huwa analiaje? Kitu kama hiyo. Okay, asante ndugu. Umesoma nani kumbe? Joseph Maina. Umesoma mpaka darasa la ngapi? Nimefika form 4. Form 4 eh? Mm. Na sasa unafanya kazi gani? Unapiga mishi? Naona unapiga mishi, kuna mtungi hapa. Unafanya kazi gani? Nauza ngamaziwa. Nauza ngamaziwa? Eh. Okay, sawa, asante. Asante. Okay, poa. Vipi ndugu yangu? Nzuri. Majina? Naitwa Mwagi as aka governor. Asante sana. Huku ni wapi? Huku tuko Kayole Segenyama. Hivi nikuulize ndugu yangu, sogea hapo usinyokope. Hivi nikuulize ndugu yangu, ninabeba lita ngapi ya maji? Itategemea ni wakati muda gani sasa. Yaani wewe ukiesi kama lita 10 ama 20 naanza na 5. Wewe unaanza late angle kwa kesi lita ngapi? Sioni kinini labda hata lita 1 sana. Ule maini naweza kubeba lita 1 ya maji? Lakini ikiwa kwa ati manake hiyo maji inaenda ikitumika tu. Get out of here man, shit, I'm saying. Yes. Okay, sasa hivi nikuuliza ndugu yangu swali lingine mboga sana. Tuseme kwamba maini yana figo ngapi? Maini haina figo. Haina figo. Ndio. Kwa haijashikana na figo eh? Kwa maini iko kato figo iko kato. Okay, asante. Naikuuliza ndugu yangu, mbona samaki napenda kutumia miguu za mbele ikimbia kwa bahari kwenye mwendo wa kasi? Samaki hamna, haina. Asante sana. Wewe nimeona maswali yangu umeyapita sana. Sasa nataka uniambie kitu kimoja, ambia watazamaji hapa usikose kusubscribe channel yetu. Usikose kusubscribe our channel. I'm sorry, what? Sema usikose kusubscribe channel yetu. Usikose kusubscribe channel yetu. Asante sana eh. Sema kusubscribe. Subscribe. Sawa, asante ndugu yangu eh. Mwa, umesema unataka nani? Naitwa Mwagi. Salamia watu wawili hapo. Na wasalimia wote hadi watoto wenye wanamtazama. Bali za jioni. Nashukuru pia tumepata msanii hapa amekuja na ile ndio. Wewe umeiona?